Mheshimiwa Waziri wakati anawasilisha taarifa yake ya bajeti kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwezi wa 4 mwaka huu, alielekeza Tume ya Madini kufanya ukaguzi kuhusu leseni ambazo zina mikataba ya msaada wa kiufundi, zile technical support. Sasa kwa sababu maelekezo yake yalitoka kwenye public, ni vyema sasa tukapeana mrejesho wa utekelezaji wa yale maelekezo kwa jamii, hususan kwa wadau wa uchimbaji wa madini nchini. Kama nilivyoelezea, ndugu wanahabari, tarehe 27 Aprili wakati wa hotuba wa wasilishaji wa bajeti ya Wizara ya Madini ya mwaka 2026/27, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde alielekeza Tume ya Madini kufanya ukaguzi wa miradi yote ya uchimbaji wa madini kupitia leseni ndogo za uchimbaji wa madini zenye mikataba ya msaada wa kiufundi, tunazungumzia technical support agreement. Na lengo lilikuwa ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa mikataba hiyo kwa kuzingatia sheria ya madini sura 123. Kufuatia maelekezo hayo, Tume ya Madini imeweza kufanya kaguzi wa miradi yote ya uchimbaji mdogo wa madini yenye mikataba ya msaada wa kiufundi katika kuhakiki utendaji kazi wake wa miradi hiyo, pamoja na kuzingatia masharti ya mkataba pamoja na matakwa ya sheria pamoja na kanuni zake kwa wamiliki wa leseni pamoja na watoa msaada wa kiufundi. Ndugu waandishi wa habari, jumla ya miradi 128 ilikaguliwa, na kati ya hiyo miradi 42 ilibainika kuwa haifanyi kazi, lakini miradi 86 ilibainika inafanya kazi, huku ikiwa na changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto zilizobainika ni pamoja na kuto kutekelezwa ipasavyo mipango inayotakiwa kisheria, ikiwemo mpango wa usimamizi wa mazingira, mpango wa uwajibikaji kwa jamii maanisha CSR, mpango wa uhaulishaji wa teknolojia, mpango wa uchimbaji pamoja na mpango wa ufungaji wa migodi. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kubaini mapungufu hayo, imeanza kuchukua hatua mbalimbali za kiusimamizi na kisheria. Kwenye miradi 42 iliyobainika kuwa haifanyi kazi, Tume ya Madini tayari imetoa hati za makosa za siku 30 kwa wamiliki wanaohusika na miradi hiyo, na tunategemea kwamba kama hawatotoa mrejesho chanya kuhusu hati hizo za makosa, basi taratibu za kisheria zitaendelea, ikiwemo kufuta hati hizo za msaada wa kiufundi. Aidha, kwa miradi 86 ambayo inafanya kazi lakini imeonekana na mapungufu madogo madogo, wamiliki na wawezeshaji wa msaada wa kiufundi wameelekezwa kurekebisha mapungufu yao kwa mujibu wa kanuni za msaada wa kiufundi, na wenyewe wamepewa muda wa siku 30. Na kama wahusika watashindwa kutekeleza matakwa yaliyowekwa ndani ya muda huo, hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa, ikiwemo kufuta ridhaa ya msaada wa kiufundi iliyotolewa. Ndugu waandishi wa habari, nitumie fursa hii kuwakumbusha wanufaika wa misaada ya kiufundi kuwa Tume ya Madini itaendelea kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika miradi ya misaada ya kiufundi ili kuhakikisha kwamba miradi hiyo inatekelezwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zake. Vile vile tume itaendelea kuchukua hatua za kisheria, ikiwemo kufuta ridhaa za misaada ya kiufundi pale itakapobainika inakiuka matakwa ya sheria pamoja na kanuni zake. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii kuwakumbusha
wanufaika wa misaada ya kiufundi pamoja na wachimbaji wote nchini kuzingatia masuala ya utunzaji wa mazingira, usalama na afya kazini kwa wakati wote wanapofanya kazi zao. Lakini hususan katika kipindi hiki ambacho tumetahadharishwa kutokea kwa mvua za El Nino hivi karibuni. Ndugu wanahabari, kwa kumalizia,